imefika wewe. Nasemaje? Nasemaje? Leo hakuna cha muziki, hakuna cha nini. Wote tukae kimya. Nasemaje? Nasemaje? Kula bunduki ya kindi. Na kuvuruga vuruga wasambaa, wapi wasambaa? Nasemaje? Nasemaje? Ijumaa imefika. Muda kuenjoy maisha yako umefika. Sasa wewe endelea kubonga hapo ofisini, utaki kutoka akati unajua kabisa mshahara bado hamjapewa. Unamwondoka kwa bosi yako, alafu mshahara hajakupa. Wewe vipi wewe? Ah! Sometimes unatoroka kazini, unamtikisha tikisha kidogo akupe mshahara haraka kwa sababu Ijumaa ikifika sio mtu ambaye anakufresha, ni hela ndio anakufresha. Sasa na wewe endelea kutoroka kazini, usifanye kazi utegemee utalipwa na Yesu. Utajua mwenyewe. Ijumaa imefika. Muda wa kufurahia maisha yako umefika. Acha kubung'aa. Acha kuzubaa. Professor, assistant, accountant, rais, professor. Ijumaa imefika, acha kuzubaa, enjoy maisha yako, shauri lako bwana. Ah.